hata kukuja huku Mount Kenya siku hizi ni shida. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, tunafuraha sana kwa kukuona. Manake tunajua tuko na Steve the 6th. Hebu tuseme Steve. Steve. Mheshimiwa Kalonzo, huyu mtu ambaye saizi yako kwenye kiti amejiwai noma. Hata kukuja huku Mount Kenya siku hizi ni shida. Akienda mahali watu wanabuu. Watu wanabuu, jiwatu wana wamepoeka na yeye kwa sababu ya kazi mbovu ambayo anafanya na uongo mwingi. Kwa hivyo Mheshimiwa, Your Excellency, kazi kwako. Mimi naona hata Ruto ni kiwatu na yeye wawili hivi, hata mimi namwangusha asubuhi mapema. Kwa hivyo Your Excellency, saizi uko sawa. Mheshimiwa, kazi ambayo umefanya leo asubuhi na nilifika hapa, tulienda pale police station ambaye amejenga police station iliyo ya hali ya juu, self-contained police station. Ukiingia hapo mfungwa anaweza kujoa hapo, anaweza enda haja kubwa hapo. Hata mheshimiwa, umejua watu wako wanaweza tamani waishi tu hapo kwa cell, maana yake ni self-contained. Na MC alipokuwa akiongea hapo chairman wa CPF alikuwa anasema pale kuna sehemu ya wale ambao wanalewa, ambao ni walevi, kuna wale ambao wako na petty crimes, kuna wale ambao wako na crimes zile zilizokuwa kubwa. Nikajiuliza, sehemu ya Babu Owino pia iko hapo kweli? Maana yake mimi sa kidogo nilichukuliwa na kuja kufichwa huko. Je, ni ungwana kufichwa kwa wadhulumiwa? Sio ni madharau jamani? Kwa hivyo mheshimiwa, umefanya kazi nzuri na sisi pia tuna benchmark kutoka kwako. Heko kwako sana. Pamoja na huyu mheshimiwa, tumetengeneza team ambayo inaitwa team Kram. Hiyo team inasikiza ufisadi kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza uongo kwa mbali, inahudumia. Hiyo team inasikiza corruption na inahudumia. Na hiyo timu itahakikisha Wakenya wapate haki zao. Huyu mheshimiwa Wamuchomba, this is the only man in UDA. Wale wengine wote wavae skadu wakana na maneno ya lomi. Manake huyu mheshimiwa, kama kuna shida anaamka anasema watu wangu wadunguri ndio nitawatetea. Na anawatetea. Ushuru ikiongezwa anakataa. Mambo ya corruption ikitoka anapiga. Chochote kikitokezea mbovu anapiga. Finance bill anakataa. Na nyingine fertilizer mbovu anakataa. Kwa hivyo huyu mheshimiwa Bwana Roba, Bwana Roba, ulioa ndume kamili. Huyu mwanamke ni shupavu. She is a strong lady and she is admired across the country. Wale watu wa Embakasi East wananiambia nisalamie Wamuchomba. Nikienda kule Nyanza wanasema salamia Wamuchomba. Tukienda kule Eastern wanasema salamia Wamuchomba. Tukirudi hapa Central wanasema. Kwa hivyo Wamuchomba kila maha. Mheshimiwa, kazi nzuri unafanya. Jambo nyingine kwa hawa wanafunzi wetu, siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya watoto wetu. Na watoto wetu, mimi nikiwaangalia najiona, na nikijiangalia nawaona, kwa sababu mimi pia nilikuwa